Ananiambia babu yangu siku moja kisa cha Abu bin Nuwas, lakini kutokana na bezo za watu wanamjua zaidi kama Abu Nuwasi. Anasema babu yangu Abu bin Nuwas alikuwa akiishi katika mtaa mmoja kwenye hizi nyumba za ghorofa hizi. Abu yeye alikuwa anaishi nyumba ya chini. Sasa ikafika wakati akatangaza kwa majirani zake kwamba jamani, mimi nataka kuhama, nataka kugura nende kwingine. Akaalika majirani zake karamu, wakaja wakala na kunywa ili kumuaga jirani yao Abu Nuwas. Baada ya siku mbili kweli akahama, na mara mafundi wakaingia kuanza kuvunja ile nyumba aliyokuwa akiishi Abu Nuwas. Majirani wakamuuliza, vipi ulisema wahama, mbona wabomoa nyumba? Akasema, nahama na nyumba yangu. Sasa nyinyi shikilieni nyumba zenu huko juu, mimi naondoka. Ya tafakari.